Wari gani mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Triple Media. Karibu sana katika uchambuzi. Siku ya leo tunakwenda kuiangazia game ya siku ya jana, game kati ya Simba pamoja na Yanga kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90, lakini tukizungumzia vitu vingi vimeshazungumziwa na wachambuzi mbalimbali, na nahisi umekuwa moja kati ya watu ambao umetazama uchambuzi kutoka kwa wachambuzi mbalimbali. Kwa hiyo siku ya leo mimi nitakwenda kuzungumzia goli la Simba ambalo lilifungwa na Augustine Okrah, assist kutoka kwa Clotus Chota Chama, lakini pia tutakwenda kuzungumzia kwa pamoja goli la Stefan Aziz Ki ambalo linazungumziwa sana, na kwa nini lafananishwa na goli la Lionel Messi, na utofauti wa goli la Stefan Aziz Ki pamoja na goli la Lionel Messi, utofauti wake ni upi? Yote tutakwenda kuyaongea hapa. Kitu cha kwanza, nianze kusomea takwimu za mchezo wa jana, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Magoli ni moja kwa moja, Yanga ilikuwa home. Kwa hiyo nitakapoanza kutaja hizo takwimu za Yanga, nitakapomalizia ni za Simba. Shots on target 6-2, Yanga ikiwa na 6, Simba 2. Shots off target, Yanga ilikuwa na 5, Simba ikiwa na 7. Kona 4-5. Lakini foul 18-20. Kwa hiyo game kiujumla ilikuwa na foul 38. Unaweza kuona ulikuwa ni mchezo wa pressure kwa namna gani, na kila mtu akijaribu mchezo wake. Nadhani kwa watu wenye wanaoelewa mpira wanaelewa, mtu kujaribu mchezo wake maana yake ana commit fouls nyingi mpira ama umiliki wa mpira urudi kwake. Kwa upande wa offside, Yanga alikuwa na 2 huku Simba akiwa na 1, yellow cards 4-5. Simba alipokea fines siku ya jana baada ya kuonesha utovu wa nidhamu. Ukipokea zaidi ya yellow card 4 katika mchezo, basi ni utovu wa nidhamu na utapewa fine. Lakini kwa upande wa Yanga, wao walikuwa na yellow card 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine, red cards kulikuwa na 0-0, lakini position ilikuwa ni 4-47-53. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 49-51. Hivyo Simba siku ya jana ali dominate mpira kuliko klabu ya Yanga. Kabla tujaenda sasa kwenye kuongelea magoli, let's buy time, tununue muda kidogo, ni kuelezee tu kiufupi mchezo wa jana ulikuwaje. Klabu ya Simba aliingia na mfumo wa 4-2-3-1 kama nitakavyokuonesha hapo katika picha. Lakini klabu ya Yanga pia waliingia na mfumo wa 4-2-3-1, namaanisha mabeki wanne, viungo wawili wakabaji, washambuliaji watatu pamoja na striker mmoja. Mtu anaweza akashangaa, mbona mbinu zinafanana? Kwa nini 4-2-3-1? Kwa nini 4-2-3-1 kwa pande zote mbili? Sasa wametofautiana nini? Kwa nini walicheza tofauti? Kwenye mpira, mpira unatofautiana kwenye build up, jinsi mtu anavyoanzisha mashambulizi pamoja na jinsi mtu anapokuwa anakaba wakati anashambuliwa. Yanga mara nyingi alionyesha shape ya 4-4-2 muda ambao anapokea mashambulizi kutoka kwa opponent ama mpinzani ambaye alikuwa ni Simba. Simba pia alionyesha shape ya 4-4-2 muda wa kwenda mbele. Simba ni kama alikuwa na forward flag hivi 4-1, huku box to box midfield mmoja akiongezeka mbele katika attacking phase. Direct tukayazungumzie magoli ambayo yalifungwa siku ya jana. Tuanze na goli la kwanza la Simba ambalo lilifungwa na Augustine Okrah. Goli litokanaje na hadi limekuja kupatikana? Shida ya Yanga ilikuwa ni nini? Sio tu katika mchezo dhidi ya Simba. Watu wengi nadhani mmekuwa watu wa kushuhudia shida ya Yanga pindi wanapokuwa wanapokea counter attack. Wanashindwa kurudi katika nafasi zao za zamani. Kwa ambao walishuhudia game ya Yanga dhidi ya Hilali huko nchini Sudan, Yanga alifungwa goli dakika za mwanzoni kabisa za mchezo. Kosa likiwa hilo hilo, Yanga walikuwa wanashambulia. Faisal Salum akapokonywa mpira, ikawa ni counter attack kwa upande wa Yanga na wakafungwa goli. Siku ya jana ilikuwa hivyo hivyo pia kwa upande wa Yanga. Yanga alikuwa anashambulia, mpira ukashikwa haraka na Aishi Manula, goalkeeper wa Simba. Then wakaenda ni kushambulia. Walivyoenda kushambulia Simba, zilipigwa takribani pasi 6 hadi kumpata Clotus Chota Chama. Na una uwezo wa kuona katika picha wachezaji wangapi wa Yanga walikuwa nyuma na wachezaji wangapi wa Simba walikuwa nyuma. Kisha wachezaji wote wakawa focused kwa Chama kama unavyoona hapo katika picha.
Basi against Nopla akatumika kama third man lana ama mchezaji wa tatu ambaye yuko huru katika mashambulizi, hivyo akupokea pressure yoyote, akachukua mpira na akaweza kufunga. Kwa hiyo hilo ndo moja kati ya matatizo ya klabu ya Dar es Salaam ya Africans kwenye transition phase. Samahani kidogo, nilikuwa nimekosea transition phase, kwa ambao labda hawaelewi lugha za kimpira mara kwa mara. Transition phase ni muda ambao wewe inabidi ubadilike kutoka kwenye shape yako ukiwa unashambulia, urudi kwenye shape ya kukaba, yani shape ya kudefense, kitu ambacho Yanga anaonesha udhaifu sana na amefungwa magoli ya hivyo katika mechi nyingi. Mechi ya Lila home na away magoli yote ni ya hivyo, lakini mechi ya jana pia dhidi ya Simba. Tumemaliza kwa upande wa Simba, goli la Simba tumemaliza. Kama kuna mtu yoyote ana comment yoyote kuhusu goli la Simba, hapo chini katika upande wa comment section utaongezea maoni yako. Let's go kwenye goli la Yanga. Directly hatutaanza kuelezea kwanza free kick ya Yanga. Tutaanza kuelezea kwa nini Simba alicommit ile foul. Ile foul ilikuwa ni foul ya team, japo kama sikosei ilikuwa committed na Mzamiru Yasin na alipewa yellow card kwa hali ya ucho. Lakini ilikuwa ni foul ya team. Kwa nini? Simba pia alikuwa kwenye transition move ambapo Yanga aliupokea mpira Simba akiwa ameenda kumshambulia, directly wakaanza mashambulizi ya haraka na kupitia kiungo wao ambaye mara nyingi anacheza kwenye double pivot ya Daucho, lakini ni box to box midfielder. Hai Daucho alipochukua mpira na kumsogeza mbele, wachezaji wa Simba wakaona isiwe kesi, kulikuwa na Chama Mzamiru, wakakomit foul. Sasa direct tunaenda kwenye goli la Stefan Aziziki. Goli la Stefan Aziziki jana katika mitandao ya kijamii, social media mbalimbali, pamoja na YouTube, wapi wameanza kulifanisha na goli la Lionel Messi. Tofauti yake ya kwanza ni ya kuwa Messi alikuwa mita 30 kutoka katika goli ambalo alifunga. Ilikuwa ni mechi ya Liverpool dhidi ya Barcelona kwenye mechi ya UEFA Champions League kufuzu kuelekea katika hatua ya nusu finali, kama sio finali, nakumbuka ilikuwa ni finali au nusu finali. So Messi alikuwa mita 30. Stefan Aziziki jana foul ambayo alipiga alikuwa mita 35. Kimchezo ama kimpira anasema 35 yards from the goal, yani mita 35 kutoka katika goal. Ukuta wa Aishi Manula, so collect, ukuta ambao aliupanga Manula ulikuwa sahihi sana kwa upande wake, ni upande ambapo foul ilielekezwa. But kama nitabatika kupata picha, nitakuonyesha picha zilivyokuwa zinaonyesha. Ukiwatazama jinsi wanavuruka, jinsi ambapo Stefan Aziziki anaitake ile foul, unaona kabisa wachezaji wa Simba walikuwa hawaruki, wale ambao wamepangwa kwenye ukuta hawaruki. Ni muda wa foul, maana yake unategemea nini ambacho kitatokea, tofauti na goli ambalo linalinganishwa la Lionel Messi. Kitu kingine, goli la Lionel Messi ilikuwa kwa mfumo wa kukevu, lakini goli la Stefan Aziziki ilikuwa ni direct free kick, hamna kukevu wala nini, alipiga direct. Tumsifie Stefan Aziziki, nguvu za mguu wake pia, lakini tofauti ndio hiyo ambayo nimekuelezea kuwa mabeki ama ukuta wa Simba hukuruka, lakini pia ilikuwa ni mita 35, kwa Messi ilikuwa ni mita 30 kutoka golini. Na hisi kwa leo tutakuwa tumemaliza uchambuzi mfupi kuhusiana na tukio kubwa la siku ya jana. Endelea kufuatilia Triple Media, subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata mambo mbalimbali, uchambuzi pamoja na historia ambazo huwa tunakuwekea hapa. Shukrani.